Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tafakari ya neno la Bwana inaanza kwa kuiangalia injili yetu, ambapo tunaona kwamba hali ya kutokuelewana kati ya Yesu na baadhi ya viongozi wa Kiyahudi inazidi kuongezeka, na mipango ya kutaka kumwangamiza kwa sababu ya matendo na maneno yake yanayotetea mpango wa Mungu unazidi kupamba moto. Leo inabidi akimbie Yudea kuepuka kumuua, na anaporudi Yudea tena anaenda kwa siri, kwani wale viongozi wanamtafuta wamuue. Tunachogundua ni kwamba viongozi wa Kiyahudi wameshindwa kuvumilia mafundisho ya Yesu, na wanachoamua ni kutaka kumwangamiza. Wanamwangamiza mtu mwema ili wao wabakie bila kusumbuliwa, bila kubugudhiwa. Somo la kwanza linatuambia kwamba mtu mwema hutafutwa kuangamizwa na wabaya, kwa sababu uwepo wa mtu mwema unawafanya wao waonekane kama makapi, kwa sababu anawapatia changamoto, unawafanya uwepo wake unawafanya wadharaulike, waonekane wao kuwa si kitu, kwani mtu mwema hupokea sifa njema na wao hudhani mtu mwema anaiba sifa zao. Hivyo hutafuta kumwangamiza mtu mwema. Hivi ndivyo mpango wa shetani ulivyo, ndugu zangu. Shetani anataka kusiwepo na mtu mwema atakayewapatia watu changamoto au mwongozo. Na ndivyo jamii yetu ilivyo. Kuna tabia za kuwapenda watu waaminifu, wakati mwingine tunawazushia kesi ili wapoteze ushawishi wao katika jamii. Watu wakisikia labda mtu fulani ambaye nilikuwa mwema ametenda kosa hivi, utashangaa utaandikwa pengine kwenye magazeti vibaya, utazushiwa scandals. Lakini mwisho wa siku tutambue kwamba lengo la hawa ni kuipotosha tu jamii ili sote tupotee kwa kukosa mwongozo. Wale wema ambao wanajitahidi huwa wanatafutiwa kesi, kusingiziwa ili dunia iendelee kukaa kwenye dhambi. Lakini nakwambia bila watu wema dunia isingekuwepo. Bila watakatifu kama kina Francisco, bila kina Mtakatifu Padre Pio au watu wakina Musa wa taifa la Israeli, hakika nakwambia labda dunia ingekwisha angamia. Sisi ndugu zangu, tuwapende wale watu waliotuzidi kimaadili au waliotuzidi kiroho au waliotuzidi katika sala. Tusiwazushie ili watu waone ni wabaya. Tusiwazushie mambo, tusiongee mabaya juu yao ambayo pengine hata hawajatenda. Tukiongea vibaya juu yao ni kwamba ni shetani anatutumia kuangamiza jamii. Usikubali kufanya hivyo ndugu zangu. Usikubali kutumika kama vyombo vya shetani kuangamiza jamii, kuwapaka matope wale watu wema ili duniani watu waone kwamba kumbe sisi wote tu ni wadhambi tu, ni hamna mtu mwema hata mmoja. Kwa hiyo watu wanafurahia kwa sababu hakuna mtu ambaye ni msafi. Hii si sawa. Wale wanaojitahidi kututoa kwenye matope tuwapende na tuwafurahie, kwa sababu hao ni viumbe wa Mungu, ni watu wa kutusaidia ili dunia isije ikaoza kwa dhambi. Furahi kwa uwepo wao, kwani wanasaidia dunia yetu isonge mbele. Tuachane na tabia za kuongea au kusengenya wale watu ambao katika jamii wanajaribu kutetea ukweli. Sikiliza mawaidha ya wazazi wako wa kijana, usianze kutangaza dhambi zao kwa sababu eti wanakueleza ukweli. Ukimtangaza unawakwaza watu wadogo, na hapa unakuwa msaidizi wa muovu. Wewe unakuwa ni wakala wa shetani. Kwa hiyo wale vijana ambao wanaelezwa mazuri na wazazi wao waache tabia fulani, wasifikiri kwamba wazazi wao watafutia mabaya. Hapana, wanakusaidia, wanakuondoa kwenye dhambi. Na sisi duniani tuwafurahie wale wanaotueleza ukweli. Hao ndio watakao tufanya dunia isioze. Na sisi pia wanatusaidia ili tusiangamie. Tuwafurahie wale wanaosema ukweli, wale wanaotuashia taa ili tuweze kupita kwenye mwanga, tusidumbukie kwenye shimo. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bado naendelea kukumbusha shajara zetu za sali mubashara bado zipo pale St. Joseph kwenye container la kwaya, St. Joseph Cathedral, Dar es Salaam. Zipo shajara za sali mubashara. Nenda ujipatie nakala yako, itakusaidia kuchambua neno la Mungu vizuri sana. Lakini pia Msimbazi Bookshop shajara pia zipo, na kwa ndugu wadogo Kapuchini San Damiano Msimbazi hapa Dar es Salaam kwenye shrine ya Padre Pio zipo.
Lakini pia pale Moshi Bookshop shajara pia zipo za kutosha. Nenda kapate nakala yako ujifunze vizuri namna ya kulichambua neno la Mungu vizuri. Siku njema.